nitumie nafasi hii pia kuwapa pole nyingi sana wagonjwa wetu. Naona wakina mama hapa mko na watoto, nimekuja clinic, lakini na mimi kanipendeza basi angalau nije nione hospitali yetu inavyofanya kazi, lakini pia inavyotoa huduma. Mnapata huduma vizuri? Ndio. Jamani, mbona mmetika kwa unyonge? Mnapata huduma vizuri? Ndio. Asanteni sana. Kwa hiyo jamani, nawapeni pole na nawashukuru pia kwa kunisubiri. Tumekuwa na mambo mengine huko, ndio maana kidogo nimechelewa. Mheshimiwa mwenyekiti, ujio wangu huu ni kwa ajili ya kukagua ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuona namna gani fedha za Mama Samia zinavyofanya kazi. Najua hapa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi sana kwenye miundombinu ya hospitali yetu hii, na leo tutakwenda kuona. Kwa sababu tu ya muda, ndio maana tumesema tuzungumze kwanza na nyie, alafu tukajiridhishe, je, zile fedha ambazo Mama Samia anazileta hapa zimefanya kazi? Huduma za afya, na kuhakikisha mnapokuja hapa mnapata huduma vizuri. Sasa daktari wetu, kwa kuwa nimewaona hawa kina mama, na hawa kina mama watakuwa wanawakilisha kina mama wachache, anaona pengine wamekuja muda mrefu, nisizungumze maneno mengi sana. Niwasihi wakina mama, tuendelee kuwanyonyesha watoto mpaka muda ule unaotakiwa, mpaka miaka miwili, lakini tujitahidi pia kuwapa lishe bora, kwa sababu unapompa mtoto lishe bora unamfanya mtoto akue vizuri. Lakini kama mtoto apati ile lishe inayotakiwa, anakuwa na udumavu wa akili. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa masuala ya lishe. Kuna mboga mboga nyingi za majani zipo zinapatikana. Kuna virutubisho mbalimbali ambavyo unaweza ukachukua unga wa mahindi, ukachukua uwele, ukachanganya na karanga, ukatengeneza kwa ajili ya lishe, kwa ajili ya uji wa mtoto. Kwa hiyo tuendelee kuwanyonyesha, lakini pia tuendelee kuhakikisha kwamba tunawapa lishe iliyokuwa bora. Sasa nimekuja na zawadi hapa. Kwa hiyo zawadi hii nitaitoa ni neti. Kwa kina mama ambao mpo, mtapata neti kila mmoja, na niwaombe msitumie vizuri. Sio wengine, naona wakikuwa neti wanaenda kutumia, wanaenda kuweka wavu kwa ajili ya kuku. Hapana. Wako wale wengine wanapewa neti wanaenda kuweka yaani wanawekea kuku uzio. Lakini sisi tutumie kwa ajili ya kuweka, kuhakikisha kwamba mbu hawatungati sisi pamoja na watoto wetu, lakini pia na wanafamilia tunaoishi nao katika maeneo yetu. Nimetoa mashuka haya ikiwa ni zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda sana wanawake wa Manyoni, lakini anawapenda sana na wakina baba na watoto wa wilaya ya Manyoni. Kwa hiyo mashuka haya, daktari, nitaomba yatandikwe wodi ya kina mama tu. Kama hapo awali nilivyosema kwamba mgonjwa anapokuja na kukuta mazingira mazuri, masafi, basi hata kupona anapona haraka. Kwa hiyo ninaomba yapelekwe kwa wodi ya kina mama, yatumike kule. Lakini pia nitoe rai na wito kwamba myatumie vizuri. Myatumie vizuri kwa maana kwamba yatumike vizuri ili sasa yaendelee wako na yaendelee kusaidia. Nishukuru kwa zawadi mlizozitoa kwa ajili ya kina mama. Kama alivyosema mbunge wetu, haya mashuka ametoa maalum kwa ajili ya wodi ya kina mama. Na mimi ninaahidi haya mashuka aliyotolewa hapa tutapeka wodi ya kina mama. Kwanza tutaweka, atawekwa lebo yataonyesha matenti. Nafikiri next time ukija, tuna ujenzi, mnajua tuna ujenzi. Utakuta matenti ni kubwa, ni ya kisasa. Yaani itakuwa kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mambo ya hivi ya moto huko, ya fire tu. Kwa hiyo haya mashuka atawasaidia sana kina mama yetu. Kwaona mimi nitamomba mfamasia atayaweka sehemu, tutaweka leboli, baadaye ataenda kwa kina mama kama ulivyoagiza. Amen, amen. Kwa hiyo nakushukuru sana. Karibu tena. Nashukuru. Lakini siku nyingine ukija tutakuwa na zawadi nyingine aina yake. Pia tunapokumbuka kina mama, tusahau watoto wetu pia. Watoto na wenyewe ni nani? Ni
ni watu tumeambiwa leo na daktari wa watoto tulikuwa na mabingwa wiki hii pia ametuasa sana tukikumbuka kina mama na watoto wao pia kwa watoto nao ni nani ni watu, ni watu. Kwa hiyo pia na watoto pia tuna vifaa vya watoto siku nyingine ukitukumbuka huko tukumbuke pia tuna watoto wetu pia amina amina tunashukuru sana na karibu tena Manyoni amina Manyoni moto kina mama moto madiwani moto.